Onsongo. Unajua wachangu mbwaki ni sana. Yani naacha indomiri yangu sijui ni supageti kwa karatasi lakini kila siku nakuja unakula unanimalizia. Nikuulize? Baba yangu akileta hizi vitu. Ni wapi imeandikwa hizi vitu majina yako? Wanasema hizo vitu ni zako. Unachoni kama mimi ndo nimeteseka kwa hii nyumba. Yani tu kazi ni ukucho uanze kukula vitu vyangu na hata uwezi kuuliza. Bado hujatesa vizuri. Sirejademe mtesa. Na wale kutesa hivyo. Ile siku mlikula kuku. Mkanitesa. Na kuta chuchui. Unakula na hata uwezi kanibakisia mimi ndo nimeteseka hata na kanja. Utadhani niko na drought kwa tumbo. Nikuuliza kama nani? Wewe ni msasi wangu nakuuliza. Jesus is Lord. Najua changu mbwaki ni sana. Kwanza maliza hapo ukuche mbwaki. Leo utachua utalala wapi? Kwa hiyo nadhani tunashare nyumba moja. Moja ni nikilala na wewe. Mimi nitalala kwa soso. Kama unajua wewe hatuna soso. Ndakufukuza na mwiko. Sasa ni chumba kingine ni nini? Utasema tu umenituzi. Nikuja hapo nikuwekele. Ujui kunira rungu ya dadile ya Masai. Wafai, wae chui yo china. Lakini ujui menitusi.